the example. Me next, me next. Ah, look at my napkin. Sing happy birthday. Happy birthday. Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcomed. Na leo ni siku kubwa kwake Rashid Abdalla, kwa sababu tutafahamu kwamba alikuwa akisherekea siku yake ya kuzaliwa leo, na tumeweza kuona kwamba watoto wake waliweza kumsurprise kile kipindi ambacho aliweza kumaliza kutangaza habari. Na nikiweza kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii, aliweza kuandika haya maneno: Alhamdulillah, it's my birthday. Asante mamangu kwa kila jambo. Najua haijakuwa rahisi wewe kunilea peke yako baada ya baba kufariki, lakini ulijitahidi. Na kuombea Mungu akusamee dhambi zako. Mola akujalie neema na baraka. Maulana akupe umri mrefu wenye afya njema. Umekuwa pambaja wakati wa huzuni, matumaini wakati wa tabu, nguvu wakati wa udhaifu na nuru wakati wa giza. Asante kwa kuipa maana siku yangu ya kuzaliwa, na kupenda sana. Naomba muwakumbuke wazazi wangu kwa maombi mnaponitakia heri ya kuzaliwa. Ningependa kuchukua fursa hii kuweza kumwish Rashid Abdalla a happy birthday. Na asante sana kwa kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.